Maana tumeiwa yule jina ambaye ameingia kwa kila mtu pia. Mheshimiwa, umefanya kazi nyingi sana na Mungu anakuona. Ndipo kumba kwa tuma ya mama yako alikujua na akakutambua. Akaona vile wewe utakuwa. Kwa hivi sasa, kwa sababu ya yetu ina furaha. Na vile umepiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, ni ishara ya unyenyekevu kwake. Nasi tutakuombea upate baraka mahali popote utakapoenda, watu wabadilishe nia zao wakufuate na kwa sababu watakupatia mwili yako mwenyewe. Na wakati, kwa sababu wakati ndio huu wako atakuongoza na wewe upate nia zao. Ewe Mwenyezi Mungu, tazama mtumishi wako Martha ambaye kwa unyenyekevu amekubali maombi yetu akipiga magoti mbele zako na mbele ya madhabahu ili aweze kupokea baraka ya waumini wote hawa na kanisa lote na nchi yetu ya Kenya. Namwombea na kumkabidhi mikononi mwako kwa sababu ana nia njema ya nchi hii. Kwa sababu ni ya haki tumeiona miaka mingi wakati wa kupigania ukombozi hata wa pili na watatu wa nchi hii. Ili nchi hii ikiwa huru kutakuwa na haki. Na haki ikitendeka mavuno ni kwako na utukufu wote utakurudia. Kwa sababu ni nia yako njema ya kwamba kila mtu apate haki mbele ya macho yako kutokana na uongozi ambao unaochagua na kwa utawaza hapa duniani. Kwa mkabidhi mikononi mwako, ili Bwana umtakaze. Moyo wake uutie nguvu. Moyo wake uendelee kuwa na unyenyekevu, kwa sababu hilo ni chambo ambalo limekuwa ndani yake kwa miaka mingi. Na hawe na wao msimamo, kwa sababu watu wanaosimama kwa msimamo wa kweli ni wale wanatetea haki. Na haki sio yao, ni haki ya binadamu. Na binadamu ni watu ambao umeachagua kwa jina lako. Na mkabidhi mikononi mwako, umuongoze, uwe unamlinda, na mahali popote atakapoenda. Atakapoongea na watu wamuelewe. Na wakiweza kuelewa na njia zake, hey Bwana tunajua, watafuata na tutusaidia kujenga taifa hili letu na kuleta uamsho mpya kwa watu wako wa Kenya. Na nchi itapata baraka na kanisa litapata baraka. Tuomba hayo tukitubu mbele zako ili utusamehe makosa yetu, ili utusikize na umuongoze hata mahali wanakwenda sasa na kila hatua hata siku ya uchaguzi au mikononi mwako. Yeye na wale wengine wote na hao wanaosimama kando yake vivyo hivyo, wakitembea kwa pamoja uwalinde, wakitembea kwa pamoja uwape amani, wakitembea kwa pamoja uchague wale wanaona wanatufaa ili watuongoze kaundi zote na nchi yetu yote ya Kenya, kwa sababu sisi ni wanao. Baba hayo, tukikuomba neema zako ziwe juu yake sasa na hata milele. Amen. Amen. Amen.